Kenya. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga, jana wa Kakamega, president wa 2072. Mungu akinijalia nikifika huko. Mimi nataka ni address Kenya today. Na nataka nipashe hii message kwa wanajeshi na Kenya mzima. Siwezi jua kama Ogolla ameenda watifununi. Inasema kwamba Ogolla amepata ndege ya ajali, na kila mahali kwa media wanasema Ogolla rest in peace. Na mimi najua kulingana na venye Ruto alikuwa anaongea kwa interview, niko na hasira ya Ruto. Ile interview Ruto alikuwa Citizen akasema ya kwamba yeye ndiye amepea Ogolla kazi. Mimi najua Ruto alikuwa na kisasi na Ogolla. Namba 2 mimi nataka niseme namna hii. Tumeona Wajaluo wakienda kuinuka, wakipewa posti kubwa kubwa wanafinywa. George Saitoti alikuwa na makamu wake Oloo Ojode, wakaenda mimi ni Muluya. Alafu ile jamaa ambaye alikuwa anaitwa bado mapambano Moses Kajuan, Otieno Kajuan, don't control me bwana. Sawa, hizo vitu naongea hapo, wewe tuongea kirudia hiki tunaongea na kitabu chapa ngumu, yanapaa chapwe ngumu. Otieno Kajuan alikuwa jamaa ambaye alikuwa shujaa, akaenda. Tuliona kijana Raila Odinga, alienda. Tunasema namna hii hapa Jakaranda, ile kiti ya Ogolla warudishie Wajaluo, wamalize tamu yao, ndio mauwe tena bwana. Warudishe kwa Mjaluo. Ruto ameshajua 2027 ataenda kuingia, ameanza kumeza watu, kututogoza. Uwezi niambia General Ogolla, General mkuu wa majeshi, atapaa juu na ndege, pilot arudishe chini ndege, apae juu aende safari, alafu pilot arudishe chini ndege ati ndege imepata ajali. Ndege imepata, kwani hii ndege imeumbiwa Wajaluo wakufe na ndege? Sisi tunasema hapa Jakaranda, hiyo kiti ya Ogolla Ruto tunajua anaweka Mkikuyu ama weka mkalegini mwenzake, wanapanga mambo yao. Tunajua na tusajua, wewe ujinga yako utaenda kufanyia huko. Kwa nini Okanga? Kwenda. Kwani sijui kushika hizi vitu. Ndio kumanyoko wewe. Nuru Okanga. Nitawe huyu mtu hapa mimi niongee mambo yangu. Kwani wewe? Unaweza time na watu wanataka kuongea hapa. Kwani wewe si weka hapo nipiga tu kelele hapo na ongea nini na maana? Ongea. During the colonial period, Mr. Speaker, sisi tuko na huzuni kwa sababu Kenya inaomboleza saa hii. Hawajatangazwa wanajifanya hata hajakufa. Wanataka kupanda huko kwa jeshi, watangaze mtu ndio akuje akitangazwa Ogolla amekufa. Na tumeshajua hawashapanga. Hiyo kiti irudishiwe Mjaluo. Kama sio hivyo 2027 Ruto upende usipende utaenda nyumbani. Tutakupeleka nyumbani. Whether you like it or not, you are going home. So Mr. Speaker, Kenya iko na huzuni na tunavumilia na hiyo huzuni na tutaendelea kuvumilia, na tunaambia serikali ya Kenya. Jana nilisikia Ruto akisema ati kuna watu wako kwa hiyo government wako na fake document. hata Ruto mwenyewe. Wewe ukiongea mambo ya fake document, anza na wewe mwenyewe. Wakati gani? Hiyo udokta wewe ulisomea wapi? Kijana yake. Kijana yake ukaongea. Na kwa wewe. Kijana yake ndio vitu naongea. Kijana Ruto amefanya shamba. Umefanya umma. Abdullah Yusuf. Mimi nitaenda kwa mwana direct. Niko na furaha na niko na huzuni. Kwandake ulikuwa na huzuni kila wakati. Lakini sasa yuko kumbe ni mbaya. Mr. Speaker, niko na furaha na niko na huzuni. Furaha ya kwa wenye niko nayo, Arsenal jana lichapwa. Niko na furaha walichapwa, Arsenal ilichapwa. Yaani mjinga kama akili. Ya pili mimi nitawekwa mada moja tu peke yake. Nitawekwa mada moja tu ya Ogolla peke yake. Tuko na huzuni ya kwamba na waongei, wanafikiria sisi ni wajinga. Hawataki kuongelea Ogolla. Tangu lini hapa juu ajaye patikana? Oh. Haji. Ogolla amekufa haji. Amekufa haji. Walipanga. Amekufa haji. Walipanga. Kwa nini sisi tutengenezwa kipanga? Walipanga. Amekufa haji. Walipanga moja moja. Na hii tunaambia free. Ogolla kutoka place inaitwa Alego Katumbe. Raundi mtajua mjui. Raundi mtajua walipanga na abu sika hiyo imeharibika. Sika hiyo imeharibika. Juzi tu tumezika magowa. Itakata 1 week. Tunarudi na Nyanza tena. Ogolla amekufa aje? Na tumeenda mazizi. Aje! Tumeenda mazizi. Tuambiwe. Tuambiwe kwa nini aje? Enda mazizi hivi karibu. Na hii tunaambia vizuri. Utaona hapa tu mbele. Hapo tu Ogolla alikuwa. Mpende. William atawadia. Mtakupiga leo. Usinipiga baba kwa sababu kuna hijabu ya matanga. Baba, unga. So Mr. Speaker, tunataka tuambiwe vizuri. Ajali badiki aje bwana aje. Unaona kuna nakupendaga. Unanipenda kwa nini bibi yako? Ah. Toka nani usiku mnana? Punguza changa. Usiku mnana wewe. Punguza changa. Na naongea vitu za maana. Fanya itilabu, fanya hiyo mambo. Na hiyo mambo yenyewe. Na sasa kama sio tata, hapo ni. Atazama mama yako pia anasema mahali yako sala anakaa na mama wenzake. Baba yako anakaa na mama wenzake. Ati ndugu yake, ati mtoto yake hapo Nairobi. Hiyo aje, kwa nini unatufanyia hivi bwana? Aje bwana. Juzi tu ajali ipatikana. Oloo Ojode na Saitoti wakakufa, ilikuwa mpango. Ndege inatoka aje chini wakati walikuwa na inaenda kupata ajali aje wakati walikuwa na sababu. Mimi najua wakati walikuwa na sababu. Hawako wanataka kugula kai hapo. Na mimi wanaambia Jaluo kufagi. God rest in peace. Incredible boss. Na tunatoa onyo leo, tunatoa onyo. Na hiyo ileta kudhani kama ni mkono ya mtu Ogolla, wajipange. Ni hapa tu duniani. Kama ni mkono ya mtu Kama hata ijaenda kupa atajua pia atakufa. Mimi nimekaa siku mingi. Ajali zikuwa watu mjali wako ndani. Ajali kwa ile kuanga mbele. Watu sisi wote. Ajali pia na kuanga mbele pembeni. Nitakupiga wewe. Mr. Speaker. Naoni kwa nani? Naongea na phone. Waita mwenzako aongee. Bodyguard ya nani? Endelea. Mwisho ongea wanao. Ni watu umeti tulikuwa nataka kuongea. So ongea. Baba ongea. So Mr. Speaker, tuko na huzuni. Mpaka sasa wajaongea na tumehuzunika. General Musima. Atanapata jana nakufa. How? Where? Mzani sangapi? Namelindwa na kila kitu. Na tunajua vizuri. William Samuel Ruto alipanga. Iyo kitu ya Ogolla irudi Nyanza. Alipanga. Ilikuwa ni yake. Alipanga. Nitakupiga wewe. Baba ongea ndio niongee. Basi usiongee nikiongea. Niko sasa nitakupiga leo, unafikia ni mzao. Mr. Speaker, niko sasa nitapiga huyu jamaa leo. Kama mmoja ana shida. Nitapiga huyu, nitakupiga ngumi leo. Baba ongea. Umoja ongea. Mr. nitapiga huyu jamaa. Continue. Tazamu kitinakaa hivi. Mimi nitupe kwa choo. Tunaongea kitu ya maana. Na tunaongea kitu ya maana. Kwani mimi siongee kitu ya maana? Unaongea kitu ya maana. Endelea. Continue talking. Mr. William Samuel Ruto. Hiyo kitu ilikuwa ni yetu. Hiyo kitu ilirudi Nyanza. Na mimi najua watapea mtu mwingine. Hiyo kitu ya Ogolla sio bure. Juzi tu tulikuwa game. Tukafika huko. Na msijaribu kuja matanga yote. Musijibutu. Hata Dr. Leon Karangu masema musijibutu wewe. Tunaongea vitu za maana yana wanaendelea pembe hapo. Anaje kupiga msiki. Wanasema kuna panga cha. Hapo Yusuf. Ya mwisho nikimalizia. Wacha aongee kidogo kwanza kwa. Ya mwisho nikimalizia. Leo Honorable Raila Odinga, sisi kama Raila Chibro. Sisi kama wafuasi wa ODM. Nuru Okanga. Leo nimesikia Joe ameongea. Opana kaongea. Lakini Joe amesema kiatu ya Raila Odinga moja. Hata achukue mguu yake. Achukue mguu ya Opanya. Waingize kwa kiatu ya Raila Odinga. Wawezi tosea. Wawezi. Rero. So mambo ya party ya ODM. Wazanayo. Wacha tuwe kama sisi watu wa ODM. Wacha kuchanganya kisu. Na mimi najua Raila Amolo Odinga sio mjinga. Anatembea na uporanya na anatembea na juu. Na mwenye macho mbili tazama. Ukiona na simba arati pia alikuwa. Na mimi naambia simba arati leo. Simba arati, simba. Sikia jina yako. Simba arati, simba arati. Toa kuba, toa kucha. Simba toa na kucha. Toa makucha ndio hivi. Wakenya waone. Kama wewe ni mwanaume. Kwa jumla, kwa sababu tuko na huzuni kama Kenya, aswa kama jamii kutoka Nyanza region. Tumeona ya kwamba vitu mengi imesemekana ya kwamba Ogolla alikuwa anapanga kubadilisha ushindi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hii ni kitu imekuwa kila mara ikizunguka katika kwenye media ya kwamba hadi rais mwenyewe akasema ya kwamba Ogolla alikuwa na mpango ya kubadilisha ushindi wake. Tunamuuliza, ni nani huyu anapanga kuua wengine? Unajua kuna vitu kifanyika lazima mjiulize. Ni juzi tu umeangalia kwamba kuna watu wamebadilishwa katika kwenye VOA. Kuna wengine wametolewa, wengine wamepandishwa madaraka. So kwa mambo ya military. So inakuambia kwamba kwa nini haya inafanyika. Na iwapo kama kuna mkono ya mtu, iwapo mimi ningependa kuambia jamii kutoka Nyanza, aswa jamii ya Wajaluo, muache kusupport serikali William Ruto. Correct. Time imefika tuache kusupport serikali iliyoko madaraka. Na hii tunasema hivi kama jamii kutoka Nyanza region ya kwamba mambo ya kusupport serikali yenye haina manufaa, kusupport yenye serikali yenye haina faida kwetu, tuachane nayo. Afadhali hizo county ine kama jamii ya Wajaluo tubaki kwetu, tukue na serikali letu na tuishi kwetu. Ya kwamba iwapo Jenerali Ogolla amekufa, sikuwadanganyi wa Kenya wenzangu, kuna mkono ya mtu. Iwapo atakuwa kwamba atakaswa kwamba amekufa, kuna mkono ya mtu. Kwa sababu hii imekuwa kero kilo kuchao ya kwamba Ogolla ni mbaya, Ogolla anitaki, Ogolla alipanga, Ogolla alifanya. Sasa imefika ya kwamba sasa Ogolla hajamaliza hata mwaka moja, sasa ni marehemu. Saitoti alikuliwa hivyo hivyo. Ochuka alinyongwa na Moi. So afadhali hizi vyeo zote peaneni kikwenu na ibaki huko. Ya kwamba ni uchungu, ni fedea. Ya kwamba mtutakuwa kwamba sisi ni watumwa. Mnakuwa watumwa katika ndani ya taifa lenu. Mnakuwa watumwa katika zile vyeo mmepewa. Mnakuwa watumwa. Anis tumekuwa watumwa muda mrefu. Kama kuna jamii ambayo wameulewa hapa Kenya ni jamii ya Wajaluo. Kama kuna jamii wamesafa kwa serikali zote ni jamii ya Wajaluo. Na kama kuna watu wameulewa na bunduki ni jamii ya Wajaluo. Na kama kuna watu ambao wameleta mambo ya freedom hapa Kenya ni jamii ya Wajaluo, na wao ndio wajaye enjoy serikali. Lazima tujiulize. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba ati ndege imetoka na imeanguka. My friend, imepangwa. Walikuwa naenda wapi? Pokot, North Rift. Ni kitu imepangwa. Mandugu zangu, mimi ningependa kurai Mheshimiwa Rais afanye uchunguzi ya kutosha. Tujulishwe hao wote watu 9 walikuwa ndani ya hiyo ndege. Na ni nani alikuwa amepanga hao watu wote waangamie. Ya kwamba hizi ni vitu inaleta fedhea. Hii Kenya tumepiga tu kubwa, tena kubwa sana. Haifai vitu kama haya haitendeke. Haifai. Ningependa kurai serikali ya kwamba tuangalie, tujue ni kiini nani alifanya ama makosa ya ndege ilikuwa wapi. Lakini hii mambo ya vitu kupeane, afadhali ninaonya Wajaluo wenzangu, wachane na hizi vyeo ya serikali. wachaneni. Si lazima tukue kwa serikali. Serikali ni ya county. Tutengeneze county zetu, zile manufaa na zile vidaya nyiko kwetu huko, tutengeneze ikuwe na faida kwetu. Kuliko tukua katika serikali yenye hiko haina faida, serikali ambayo unakalia na uko na waziwasi ndani ya serikali. Afadhali tukae huko. Na hii ninaomba kila mtu, msidhubutu kufanya maandamano kwa niaba sijui ya nani. Msijaribu kujaribu kufanya maandamano kwa hii maandamano zote tumefanya hakuna faida imeleta Luo Nyanza. Ni vifo, ni uchungi, ni fedea, ni hujuma na bunduki. So naambia hivi, msidhubutu sijui maandamano, msidhubutu sijui nini kenye lioko ya kwamba wacha walio kwa serikali watawale. Kama Moi ni marehemu, Biwot ni marehemu. Kila mtu atasafiri. Wamekufa kama ni wazee. Kila mtu. Wote watasafiri. Lakini mambo ambayo kama hii afedea, mandugu zangu. Kama kuna mtu amepanga kama generali wote ambao wameangamia, kama kuna mtu, huyo mtu pia atamaliza mwaka moja kama hajakufa na ndege. Kama kuna mtu amepanga ama generali wote ambao wameangamia, kama kuna mtu amepanga, kama ni gari anatumia pia atakufa kwa gari. Ni fedhea. Sio wala peke yake, wote ambao walikuwa katika hiyo safari. Ni uchungu. Ninakumbuka katika serikali ya Kibaki tulipoteza wanaskari 48 kwa siku moja. Na wote walienda hivyo na kula mtu alinena juu yao na watu ikanyamaza hivyo na mama ikapotea hivyo. Watu maskari karibu watu 48 people walikufa hivyo. Wote wakaenda hivyo, hakuna mtu aliongea na watu wakasaulika na saiu wamebaki marehemu. Kama walikuwa tegemeo kwao wamebaki maskini, kama wao ndio walikuwa waleta mkate, wengine wamebaki wakisafa. So tunajiuliza, hii mambo ni wakina nani wanapanga? Hao askari 48 wakikufa Northrip huko Kapendo walitafuta usaidizi katika kwenye makao makuu wa polisi, wakajaribu kupiga simu ili waletee hata helikopta ya kukomboa. Hakuna mtu alipokea hadi simu yao katika headquarters ya polisi. Wote 48 walikufa kwa serikali ya Kibaki kule Kapendo. Tunajiuliza, hao wanani ambao wanakuwa wanapangia wengine kuangamia? Na wakina nani hao ambao wanajumu? Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba watu 48 wamepelekwa Kapendo na wanauliwa wote hivyo na wametishwa usaidizi na kuna mtu anachukua mambo yao kukuja kwa komo. So langu nasema hivi, kama kuna mtu yoyote ambaye amepanga, kama kunaye yoyote, huyu Mungu wetu si Mungu wa kitambo. Hapa duniani kuna malipo. Na kabla yende hata mwaka moja, hao majenerali wote ambao wameangamia kwa sababu mkono ya mtu, huyu aliyepanga yeye pia atarajia kukufa kwa sababu Mungu atamlipa tu hapa duniani. Asanteni sana. Mimi ni whistleblower. Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Hapa mimi ndio Prime Minister ya bunge la mwananchi Kenya and abroad. Kwa hivyo ile maneno unasikia kwangu hautasikia kwa mtu mwingine, labda usikie kwa maneno ya mdomo ya Raila Amolo Odinga. Na kwa sasa pia anaenda EU, sijui utakuona kwa unasikia kwa mdomo ya nani. Kwa hivyo lazima tu unisikie hata kama hutaki kulisikia. Mambo ya kwanza, nimesikia ati Ogolla amekufa. Amekufa aje? Umejua sisi Wajaluo ni kama tumechorewa. Na sisi kama Wajaluo ni kama hatujaona. Tumechorewa hii Kenya. Kwa sababu hakuna venye mtu alikufa Mjaluo, mtu akifanywa nini Mjaluo, mtu akifanya kitu mbaya Mjaluo, mtu akifungwa jela Mjaluo. Kwani hao Wajaluo mnataka kuturudisha South Sudan? Umejua hii Kenya sasa wameua Ogolla. Ogolla hata kama ulikuwa unakufa, kwani hiyo ndege iko na direction nyingine kuua hata huko Murang'a ama ikuue huko Western? Inaenda kwa madui wetu, kwa Wakalenjin. Ndege inatoka juu inaanguka chini na Wakalenjin wamesimama chini na wapanga. Ukipona tena unakatwa uliwe kabisa. Mbona ndege imeanguka nini kwa Wakale Rift Valley? Na sasa hiyo ndege inaanguka na washapanga Wakalenjin. Wamesimama hivi na mapanga. Ndege inakuja akipona wakati wa kufe. Hiyo ni kifo gani? Alafu driver wa ndege ni Mjaluo. Kondakta ya ndege Mjaluo. Mwenye alikuwa nao kwa ndege wote Wajaluo. Kwani Wajaluo waliwafanyia nini? Sisi tumechoka Raila Amolo Odinga. Wewe pata hii kazi ya EU, sisi kurudisha South Sudan, turudi kwetu. Tuachie country yao. Hii mambo ya Kenya imetuchokesha. Na hata tunaambia huyu nani, anaitwa nani? Hao wenye Ruto wamepea kazi Nyanza. Anaitwa nani? Omollo, sijui nani Omollo. Raymond Omollo na huyu mwingine anaitwa nani? Owalo resign. Resign, unajifanya umependwa na Ruto. My friend, hili timu ofisi. Au watu wapendani watu wengine. Wewe resign. Wewe tena wewe ndio unakujiwa. Chuma chako kiko motoni. Wewe ndio unakujiwa, wewe ndio unatengenezwa supu next. Kwa hivyo Owalo, tunakupenda. Na kama Mungu hajakupenda kuliko vile nakupenda, rudi home. Kuja home tuende, umejua kwetu kwa Wajaluo. Tunajazoea hii maisha ngumu. Tunaenda maandamano na mshara mawe, tukichoka jioni tunakuja hapa Jakaranda tunaongelesha microphone. Owalo tujoin. Wachana na hii siasa ndogo inapiga. Hadi sasa wewe umepewa kitu kingine pale na unataka kutengenezwa supu. Rudi home. Tunaenda maandamano asubuhi, ikifika jioni tunarudi hapa Jakaranda tunaongelesha microphone. Na hata mimi nashangaa. Sijui nini Raila Amolo Odinga anaenda kufanya EU. Wewe baki hapa Kenya. Ukienda itamaliza miaka 5 kama hujasikia rufu ya tiagas. Wewe rudi baki hapa Kenya, mambo ya EU achie Uhuru Kenyatta aende. Au watu wewe ukienda, sisi tutauliwa hapa Kenya wote. Tutauliwa hapa Kenya wote. Umejua Kenya wanapenda vitu za kifua. Wote, mtu akienda kukatia msichana anakuatia kwa kifua. Akitaka kuumba kitu yako anakuumba kwa kifua. Hiyo ndio tabia ya Kenya. Na hata serikali yetu wameadapt hiyo tabia. Unapata Mkenya mkuwe kama WTZ. WTZ ndio watu wenye wako na akili. Mtu mwenye hata akikosewa anaomba msamaha. Amekosa anaomba msamaha. Akitaka kitu yako anaomba msamaha. Anakuomba kwa unyenyekevu. Na ndio kwa maana unaona hata WTZ mtu akienda kukatia demu amkatai. Badala ya kutusi demu anaambia demu nyimbo tamu. Anaambia demu sura yako ya upole yamenivutia. Sepotliga mwenda pole. Watanzania wamezoea vitu soft. Si kama Kenya. Kenya demu akikataa, Mkenya anaenda anaambia demu. Ati unakataa kuwa demu yangu, naenda kwa waganga na kuroga unakufa. Tunakuja kwa maziti yako kukula na kukunywa tukicheki ukizikwa. Unaringaga una nini? Sura mbaya hata kuliko mbuzi. Kaka. Hii ni tabia ya Kenya. Mkenya ukimkataa anataka kilazima. Ndio kwa maana Ogolla alikataa Ruto. Wametaka kilazima. Sisi tunataka muishi kama WTZ. MTZ hata ukimwacha anakuimbia wimbo yenye inakupea motisha ya kuendelea na maisha. MTZ ni watu ambao wako na akili timamu sana. MTZ ukiwachana naye badala ya kuroge akuue anakuimbia wimbo mzuri. Wimbo mzuri sana. Wimbo yenye hata bibi akisikia anarudi. Wimbo unapata MTZ bibi akimwacha anaanza kuimba. Ati ninaye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo, na uli niwacha chochoro, bila hata godoro. Unasikia? Wimbo tamu. Lakini Mkenya ukiwacha, ati baby ni ng'ang'anie, nishikilie, na unang'ang'aniwa na mwili anang'ang'aniwa. Sura mbaya kama ya ndovu. Kwa hivyo sisi tunaambia William Samuel Ruto, nataka kuondoa serikali yako. Wewe juzi tumeona Kuria wameanguka na ndege. Kumbe ile ilikuwa ni setup. Kuria anaamuka tu na ndege iko hapa 1 feet ahead hapa. Kuria anarudi anakaa chini. Alafu inatangazwa kwa royal media zote. Ati Kuria ameanguka na ndege. Kumbe mlikuwa mnajua kuna ndege itaanguka. My friend, rudisheni wenye walianguka na ile ndege ya Kuria. Alikuwa nani? Murugembe. Rudisheni Murugembe kwa ndege. Apelekwe pale juu. Mali Ogolla ametoka. Arudi akianguka kiwa hai. Walai mama yangu na ije rudie. Kwa sababu hakuna vinyo mnazodanganya ati Murugembe ameanguka na ndege na wote wako hai. Mtu anakuja kana anacheka hivi. Ati umetoka accident, tumeanguka na ndege. Na mtu ametoka hapa hata Masai anaruka tu hivi na amefika. Ati Murugembe ameanguka na ndege. Tunaomba serikali. Tunataka kuamini Ogolla amekufa. Rudisha Murugembe juu mahali Ogolla ametoka. Anguke na ndege. Akipona tutakubali Ogolla amekufa kwa njia ya Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema sisi wajaluo tumedhulumiwa. Wakati wa kura, wakati wa 2017 tumepoteza nani wa IBC, alikuwa anaitwa nani mjaluo? Msando ndio akatengenezwa supu. Watu wakaingia kwa serikali. Juzi William Samuel Ruto amesema Ogolla ndiye alinizuia kwa kiti, lakini ndio huyu hapa nimemsamea. Umemsamea ndio huyu supu. Amekuwa supu na umemsamea. Kwa hivyo sisi naomba Ogolla, mahali unaenda, ombea Raila Odinga nafasi. Raila Odinga mahali yako. Aombe Ogolla ingie binguni vizuri. Na ukishafika binguni, umejua mwenye amefika binguni anaongea na Mungu direct. Ongea na Mungu. Wakati yao wenye wameua ndani Ogolla, wamelala kama wameangalia hivi. Mungu anawaita haraka. Waende binguni wafukufuate. Hii Kenya kuna kumelezana. Umejua Mungu wa siku hizi pia ni Mungu mwenye anavaa kinyasa. Ukimuomba saa hii jioni ashakujibu. Wewe ukishafika binguni, ongea na Mungu. Ambia Mungu, hao ndio wameniua. Wachukue. Mungu awatae wakati wamelala wakiangalia juu hivi. Unawaita. Na wakati wanaitwa, Chebukati pia aitwe. Wakati wanaitwa wao wenye wameua Ogolla, wakilala hivi, Chebukati hata kilala hivi, ita watakuja. Ni mtu kudanganya rais. Ukipata Chebukati amelala hivi, ita tu hivi atakuja Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema sisi wajaluo tumechukiwa sana. Raila Odinga kama ni kwenda EU, enda EU. Sisi tubaki hapa Kenya. Ukishaenda EU, maandamano itakuwa imeisha, ni ndo kazi ilikuwa imetuleta. Haya ukimalizia. Na malizia nikisema hivi. Malizia. Unasema nini? Tusiongee. Na malizia nikisema hivi. Tusiongee. Sisi kama wajaluo tumezoea kudhulumiwa. Wakenya wala ni Mkenya ama Wakenya. Tunaambia walo na malizia nikisema hivi. Walo na huyu Jalang'o naye tuweze hita. Jalang'o usirudi. Umejua siku wa Jaluo, Jalang'o ni mkalenji. Wewe uliingia kwenu. Wewe uko tu kwenu, uko sawa. Wewe utatengenezwa suku. Kwanza ndio kushikia kwa sababu wewe naona itaanguka. Kwa hivyo tunasema hivi. Wakina walo ongea, ukina Jalang'o ongea bura, ukina ule wao Raymond Omollo, tafadhali tunawapenda, rudini kama Mungu hajawapenda kutuliko. Sasa hii wajaluo wanatengenezwa supu, manake walidhulumu. Kwa hivyo tunasema hivi, walo na Jalang'o wao usirudi, wewe enda tu kwenu, aende kwa huko. 2027 naenda kienda. Babu Owino akishakuwa president. Hizi vitu zote tutakuwa tunashika wenye walikuwa wanatoa. Tunaweka jela ile yenye Kalonzo alijenga kwao. Na ujaongea kuhusu Ruto. Ruto amfanya nini? Anatudu. Ken malizia bro. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi. Naongea tu wana wa pekee. Namalizia nikisema hivi. Raymond Omollo, Rudi nyumbani. Utatuletea shida. Sisi Raila Odinga tunataka kuweza kuwa president ya EU. Sisi rudi za Sudan. Wewe tena umetutoroka. Na akienda huko muambie asirudi atamanyanganywa. Umejua sisi tumezoea vita, si kama Wajaluo. Hatutakangi tunakuja bure. Raila Odinga hata kama unaona hii ya EU pia utakuibia kura. Anza kutugawa. Hatuna kazi, tuko hapa Jakaranda. Wengine peleka Ghana, wengine Tanzania. Ikilipuka tuweze maandamano na huko. Na mama Zulu. Sisi tumezoea maandamano. Hatutaki tupewe kwa rais. Hata kama utakuwa umewin, tudanganye umeshindwa wiki moja. Kwanza tupigane kwanza. Asante sana maandamano. Na wajaluo wote wa CDF Francis Ogolla. Na hii ni kitu tulijua. Na tuliambia Ogolla vizuri, tukamwadvise. Wewe sasa anzanga tu kukula boiled eggs, mayai bero. Hiyo ndio mtu hawezi kwa kiasumu. Kwa sababu tulijua vizuri sana kwamba Ruto anakutarget. Because hawezi niambia ati Ruto ile kitu ilifanyika pale Bomas kidogo hivyo, ati Ruto anakuja anasema acha nikusamehea. Wewe ukiangalia Ruto wewe ni mtu wa kusamehea mtu kwa ile wewe. Angalia macho ya Ruto wewe. Wewe si mtu akusamea mtu, na unajua historia ya Ruto. Na tujiulize, Francis Ogolla kifo yake inasaidiaje serikali? Si wameshachukua serikali. Wai go ahead na muue na nini? Mumuue. Unless mtu ambie mumeona hakuna kura next election, hakuna kura yenu na mnataka muongoze na mzidi kuongoza. Sasa tunaambia wanajeshi, huyu ni mmoja wenu. Wewe ukweli ni mwanajeshi Mkalenjin, ukweli ni mwanajeshi Mkikuyu, ukweli ni mwanajeshi Mtaita. This is an attack on you because no matter where you come from, kama hajafurahishwa na wewe, kama wewe unasupport, kama wewe unasimama kidete, watakumaliza. Kwa hivyo this is the time wanajeshi msimame kipamoja, na kama mbaya mtu wa hii serikali kwani iko nini? Yes, there's no bigger insult. There's no bigger assault than this. CDF komanda wenu mwenyewe anaangushwa. Alafu bado muendelee kusimama kwa kambi kubaki pale. No, na tuliwa invite tukifanya maandamano. Mkuje mtusaidie tumoe huyu mtu. Ogolla akaona wao hapana, acha mimi ni msafi. Pale Bomas, Ogolla ulitumwa ufanye kitu moja. Ulitumwa ufanye kitu moja kuzuia your future death, lakini ukaona ukaregarega. Sasa ona, there is no such an accident bwana. Hakuna accident kama hiyo sio accident. Jamaa sikia accident kama hiyo mimi. Hiyo sio accident. Hiyo ni assassination. Yes, hiyo ni assassination. Na pia nilikuja hapa nikawaambia vizuri sana. There is a choreographed plan ya kumaliza Raila Odinga. Kwa sababu Raila Odinga akimaliziwa Kenya itachomeka. So the idea is kumalizia Raila Odinga nje ya Kenya. Ndio maana Raila anatumwa African Union. Kazi ya Raila ni kutoka Ethiopia, kuenda Ghana, kuenda Sudan, kuenda Libya, kuenda South Africa. Iwe rahisi kumalizia Raila Amolo Odinga. Hiyo nilikuwa mpango. Na mimi naambia Raila Odinga, usidhubutu kuenda. Raila Odinga, this is the time we want you in Kenya. Kwa sababu hii sasa, hii hapa ana bwana, hii imezidi bwana. Sasa ndio tunataka maandamano mzuri. Maandamano ya wananchi na maandamano ya jeshi. Tuone State House. Huyo president atolewe. Alafu na hata hivyo ni mwanajuzi tu amega deputy nini? CDF alikuwa mkale juzi tu. Yes. Hizi coincidence, hii ni plan. Na hao ndo tambuangi, hao ndo wa kesi baadaye. Na sisi tumenyamaza tu. Sasa kwanza hiyo jeshi msikubali. Yes. The privates in the military. Nini na mkoani msikubali jinga kama hiyo atiwe Mkalenjin anaapishwa kukua komanda wenu. Yeah, because this mtakuwa mna enable ujinga. Tunataka huyo mtu, huyo commander in chief, huyo mwenye anaitwa Ruto atolewe very fast. Mweke mtu mwingine mwenye kuna integrity na mchukue hiyo kiti na tuende election. Hii ni ujinga bwana. Hatuwezi kubali. Nonsense. Mimi kwa majina ninaitwa Obita Dictum, aka Jurisprudence, pia mnaweza niita article 257. Mimi nataka kuongelelea mambo ya CSS. CSS wametudisappoint. Wa education ametudisappoint, na Kumita ametudisappoint, Linturi ametudisappoint. So leo mara rudi kifo. Sasa kila mtu ataongelea mambo ya kitu unajua. Check ongelelea unajua. So I don't want to involve myself in something that I have not confirmed. So I'm not going to talk about the death of the Nikisha confirm leo nitaongelelea hiyo mambo kesho, kwa sababu mimi sitaki kushikwa. Nikishikwa sina mtu wa kunitoa kwa jela. Mimi naongea mambo tuko na njia ya ku control our CSS in terms of competency. If they are incompetent, we can use the constitution kutoa hawa CSS na tupate wale wenye wanaweza kufanyia kazi kwa vizuri. Asante.